Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea katika kitabu chetu cha Al-Madkhal al-Muyassar li madhhab Shafi'i, katika kipengele cha 3 ufupisho wa tarehe ya madhhab Shafi'i, tukasema kwamba ufupisho wa tarehe ama historia ya madhhab Shafi'i unafupilizika katika mapito matano, kwa maana katika marhala kuu 5. Tukasema marhalatul ula ni marhalatu taasisi, kuanzishwa kwake. Marhalatu thani an-naqli, kunukuu zile misingi na kanuni alizoziweka Imamu Shafi'i. Marhalatu thalitha tadwini, ni kuandikwa zile furu'i za fiqhu Shafi'i, fiqhi ya al-Imamu Shafi'i. Tunaingia katika marhala ya 4 na ya 5 katika kipengele chetu hichi cha tarehe kwa ufupi ya madhhab Shafi'i. Marhalatu rabia, marhala ya 5, anasema muallifu rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki, marhalatu tahrir, ni marhala ya at-tahrir. Tahriri ni kufanya upekuzi na uchunguzi ili kuipangilia, ili kuupata mpangilio uliokuwa mzuri katika zile kanuni alizoziweka al-Imamu Shafi'i. Anasema wakanat ala yadi shaykhi al-madhhab na hili jambo la kufanya utafiti na mpangilio mzuri wa madhhab Shafi'i lilifanyika kupitia mikono ya mashekhe wawili ambao ni al-Imamu ar-Rafi'i wal-Imamu an-Nawawi. Hawa walifanya kazi kubwa ya kupangilia utaratibu na misingi ya madhhabi ash-Shafi'i fi kutubihima, katika vitabu vyao, allati min ahammiha, ambavyo vitabu muhimu ama miongoni mwa vitabu vikubwa katika vitabu vya mashekhe hao wawili, al-Muharrar wa Sharh al-Kabir wa Sharh as-Saghir, kilahuma ala al-Wajiz. Hivi vyote vimefupishwa kutoka katika kitabu cha al-Wajiz lil-Ghazali, cha al-Imamu al-Ghazali. Wa thalithatuha lirafi'i, na kitabu cha 3 ni cha al-Imamu ar-Rafi'i, wal Minhaj wal Majmu' Sharh al-Muhadhab ash-Shirazi. Vyote hivi ni katika vitabu ambavyo vimezingatiwa kwamba ni juhudi kubwa ya Imamu ar-Rafi'i pamoja na al-Imamu an-Nawawi katika kupangilia misingi ya madhhabi ash-Shafi'i. Wa Rawdatu at-Talibina thalathatuha lin-Nawawi, kwamba hivi vitabu vitatu ni vya al-Imamu an-Nawawi, kwamba Minhaji wal Majmu' pamoja na Rawdatu at-Talibina ni vitabu vitatu ambavyo ni vya al-Imamu an-Nawawi. Haithu qama bi tahriri masail al-madhhab wa adillatihi wa tarjih baina riwayat al-madhhab wa aqwalihi, walisimama katika kupangilia masaili al-madhhabi, masala mbalimbali ya madhhabi Shafi'i, wa adillatihi, na dalili ambazo zimetumika katika hizo kanuni na misingi ambayo aliweka al-Imamu Shafi'i, wa tarjihi, na kurajihisha pale ambapo kutakuwa kuna kauli mbili za al-Imamu Shafi'i ambazo ni kauli mbili katika masala moja ambazo zimetofautiana katika hukumu. Kwa hiyo kurajihisha katika hizi kauli mbili, ipi ambayo itafanyiwa kazi au ipi ambayo itakuwa na nguvu kuliko nyingine. Wa tarjihi baina riwayati al-madhhab wa aqwali, na kurajihisha baina ya riwaya zile zilizopokelewa katika madhhab na zile kauli mbalimbali za al-Imamu Shafi'i katika madhhabi ash-Shafi'i. Marhalatul khamisa, marhala ya 5 na ya mwisho, ni marhalatul istiqrar, hatua ya utulivu au awamu ya kuimarika madhhabi Shafi'i. Anasema watatamathalu fi juhudi al-faqihaini al-adhimaini, na inapigiwa mfano hili katika wanazuoni wawili ambao ni watukufu, Ibn Hajar al-Haytami fi kitabihi Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj, wa Shams ar-Ramli fi kitabihi Nihayatul Muhtaj ila Sharh al-Minhaj. Hawa wanazuoni wawili wamefanya kazi kubwa katika kupanga na kuiweka misingi ambayo iliyosimama mpaka leo ya madhhabi ash-Shafi'i. Haithu qama bitahriri ma lam yatakallamu fihi shaykhan, walisimama katika kuyapangilia na kuyajengea misingi yale ambayo hakuyazungumza al-Imamu an-Nawawi na al-Imamu ar-Rafi'i. Yako mambo ambayo wao waliyazungumza kwa wakati wao, lakini yako ambayo al-Imamu an-Nawawi na al-Imamu ar-Rafi'i hawakuyadiriki. Kwa hiyo yale ambayo hawakuyadiriki na yalihitaji hukumu, walikuja al-Imamu Ibn Hajari pamoja na Shams ar-Ramli, wakaja wakayawekea misingi na kuyapa hukumu ambayo hawakuyazungumza al-Imamu an-Nawawi na al-Imamu ar-Rafi'i. Min aqwali al-madhhabi wa riwayati, kutokana zile kauli za madhhabi Shafi'i pamoja na riwaya mbalimbali za madhhabi Shafi'i.
Waqama bistidraki ma baqiya min furu'i almadhhabi, na wakasimama katika kuyadiriki yale yaliyobakia katika furu'i za kimadhhabi kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita. Watatabaa almasailu fi shatal abwabi, na wakafuatilia masala mbalimbali katika milango mingi ya kifiqhi, wakaweka hili linastahiki kukaa hapa, wakaliweka hapa, wakapangilia kila kitu katika utaratibu wake uliokuwa mzuri. Kisha anaendelea kusema muallif, walamma kana almadhhabu qad tamma tahqiquhu, na pale ambapo madhhabi yalikuwa yameshatimia kule kufanyiwa tahqiq, tayari kuwekwa katika mpangilio uliokuwa mzuri, ala yadai Nawawi wa Rafi'i, katika wasimamizi wal Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i, wastaqarrat baqiyati mabahithihi, na yakatulizana mabahathi ya madhhabi Shafi'i ala yadai Ibn Hajar wa Ramli, kwa maana mpangilio ukawa tayari umeshakamilika kupitia wanazuoni hawa wawili, al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami na pamoja na Imamu Shams al-Ramli. Anasema faqad irtadha al-ulama al-mutaakhiruna kutubahum fil fatwa, basi waliviridhia vitabu vyao wale wanazuoni walikuja baada ya Ibn Hajari na Ash-Shams al-Ramli, wakaridhia fatwa walizozitoa mashekhi hao wawili. Fama ittafaqa alayhi shaykhani, hasa hili ni jambo muhimu sana kwa wale ambao wanasoma fiqh Shafi'i, wanatakiwa kulifahamu. Anasema fama ittafaqa alayhi shaykhani an-Nawawi war-Rafi'i huwa al-mu'tamad, fa huwa al-mu'tamad, ile hukumu ambayo wamekubaliana katika masala fulani al-Imamu Rafi'i na al-Imamu Nawawi, hiyo ndio inaitwa kaulu ambao ni mu'tamad, kauli yenye nguvu katika madhhabi ash-Shafi'i. Wa in ikhtalafa, na ikiwa watatofautiana baina ya Imamu Nawawi na al-Imamu Rafi'i katika hukumu ya masala fulani, anasema muallif quddima an-Nawawi, anatangulizwa al-Imamu an-Nawawi, anatangulizwa al-Imamu an-Nawawi. Watajuzu al-fatwa biqauli kullin minhuma, na inajuzu kutoa fatwa kwa kauli ya kila mmoja wapo. Kuna masala wametofautiana, Imamu Nawawi kasema A, Imamu Rafi kasema B, kwa maana katika kuzingatia kauli yenye nguvu ni al-Imamu Nawawi yatatangulizwa, lakini inafaa kufanyia kazi kauli ya Imamu Nawawi na kufanyia kazi kauli ya Imamu Ar-Rafi, kwa sababu zote ni katika ijtihadat, na kanuni inayotongoza kwamba al-ijtihadu la yunqadhu bi ijtihad, jitihada haitenguliwi kwa jitihada ya mtu mwingine. Kwa hiyo huo ndio msingi ambao wanazuoni wameishi katika msingi huo. Kisha anasema wamattafaqa alayhi Ibn Hajari wa Ramli min almasaili, na ikiwa Ibn Hajari na al-Imamu Ramli wamekubaliana katika masala allati lam yabhathha man qablahuma, ambayo hawakufanya bahthi waliokuwa kabla yao, fahuwa al-mu'tamadu, maana yake waliokuja kabla ya nani, waliokuwepo kabla ya al-Imamu Ibn Hajar na al-Imamu Ar-Ramli, kwa maana walokuwepo kabla yao ikiwa hawakuyaeleza kisha wao wakaja wakafanya nini, wakawa wameafikiana, basi anasema hiyo ndio inakuwa ni kauli ambayo ni mu'tamadi. Wa in ikhtalafa, na ikiwa tofautiana sasa al-Imamu Ibn Hajari na al-Imamu Ar-Ramli, anasema fa ahlul Hijazi, watu wa Hijazi wa Hadramaut yuqaddimuna Ibn Hajar, wanamtanguliza Ibn Hajar, wa ahlu Shami wa Misri yuqaddimuna Ar-Ramli, wanamtanguliza al-Imamu Ar-Ramli. Wa amma baqiyatu ashabi at-ta'lif, ama vitabu vingine vyote vya wale ashabu Shafi allati yakthuru an-naqlu anha, ambavyo inakithiri kunukuu baadhi ya kauli zao na hukumu mbalimbali katika zinazohusiana katika madhhabi Shafi'i, anasema fayajuzu al-amalu bikullin minhuma wal ifta, inajuzu kufanyia kazi. Kwa maana inawezekana usichukue kauli ya Imamu Rafi'i au Imamu Ibn Hajari au Imamu Nawawi au Imamu Ramli, ukachukua kauli ya mwingine katika wanazuoni ambao ni katika madhhabi Shafi'i, anasema kwamba inajuzu kuifanyia kazi na fatwa yake inajuzu kuifanyia kazi, illa mattufiqa ala annahu ghalat, isipokuwa kile ambacho wamekubaliana wanazuoni katika madhhabi Shafi'i kwamba hiki mwanazuoni huyu amekosea katika kukifahamu, au sahun, au amesahau katika kukifahamu, au dhaifu, au kauli hii ni nini, ni kauli ambayo ni dhaifu. Wala yaarifu dhalika, wala hakuna ambaye anaweza kulifahamu hilo, kwa maana akafahamu kwamba hii ni ghalat, imekosewa, au amesahau kwa maana akatoa hukumu kwa mujibu wa dalili hii, lakini amesahau kwamba dalili hii ndio yenye nguvu kuliko hii katika madhhabi Shafi'i, au ametoa hukumu kwa maana ya
jambo ambalo ni dhaifu katika dalili yake, ni dhaifu katika madhhab, au kauli hiyo ni dhaifu, kisha anasema hii kujua kwamba hili ni ghalat au ni sahwun au ni dhaifu, la ya'rifu dhalika illa man akhadha an shuyukhi hadha alfanni, hakuna anayeweza kulitambua hilo isipokuwa yule ambaye atapokea mafundisho haya kwa mashekhe ambao wanahusiana na fani hii au wanahusiana na madhhabu ash-Shafi'i. Kwa hiyo ukichukua kauli kwa mashekhe wanaohusiana na madhhabi Shafi'i, maana yake ndio watakao kuongoza katika kufahamu kwamba hii ni ghalat, hii ni sahu, na hii ni kauli ambayo ni dhaifu. Hapa anatuonesha pia umuhimu wa kuwa na shekhe ambaye atakufundisha misingi na njia sahihi katika kuzifahamu kauli za wanazuoni mbalimbali. Endelea kuwa nasi katika kufahamu mengi kuhusiana na madhhabu Shafi'i, na leo tumemaliza kipengele cha 3. Kuwa nasi kufahamu nini kinachojiri kuhusiana na madhhabu ash-Shafi'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.